Inoni Radio ya Mulembe FM omoyo kwa bali ya kola satrano asubuhi nende sherekea gorogoro ya Safaricom. Sebi yungu yungane ndibili mundu mwitokoli ya western ukutata lila ublai wa Safaricom. Sherekea gorogoro ya Safaricom. Finya *444#. Mana ocha kule baitunukiwa minutes ukunyola airtime ukurila kubonga points. Kushilingi ndala kubuli ibonga point. Safaricom tuweza. Sherekea gorogoro ya Safaricom kila siku we. Kano na macheni mbwimbi kiti Umulembe FM Umuoyo kwa baluya Umrechere siwefu Honyo la macheni kefu nikashire pa Rumali huwa amacheni Kwa 30303 Karibu kwa macheni mbwimbi na anguisanya hagai Police wishitosha police ya kuturu Shire teso south mkaunti ya Busia Obole hana kukua kumusomi wa form 3 Sukulu ya sekwa raribu mwela mkaunti ya Bungoma Alahiro mkoti ya Busia nono Polisi huyu isalimishi mwene mkono ka polisi lukran lubwere ni koti nebola abe mulu mandi shito cha polisi ya kutur kutoka nunlo ikoti lua tsa huiro mkoti. Ikoti ya busa ila khala kane kapo niba polisi mwenoyo ala hule kubondi na hota. Bandu barumi chira matatu baranji huronga mirongo biya kurona kha nende kumeto kuibe ya makure. Siri polisi pala bandu menyo pande kwa komoroku barunga ngasiri njimi ya moja kurona kuchiri njimi 80 siya barunga njima aho bandu barwai barunga siri njimi ya moja na hamusini. Kula embakasi baanda barunga nga 80 ni khadee nonu barunga jimi ya moja na sala sini kutoka mutauni. Amkauka from Komarok. Jo hii mafute mepanda bei, mjue venye mtatushugulikia sirikali. Mafute metoka from 105 to 115. Na siya kuna venye tutacheka hapa na watu. Wapa gari ni mia. Mbaka saa tatu kutoka 6. Na kuna kucheka na mtu na tubembelezi mtu. Unaona saa hii? Sasa tuseme gari inakunyonga dhao 8. Saa hii na renzi ya 12K. Mwenyewe bado wataki kusikia wendo unaenda bila mshu. Shara, unaona. Muruchi Uhuru Kenyatta nunuwa labano mkunga no mutawani ya Beijing shibala cha China. Mkunga nukutaa kwanza kubahambani ya kariwa China nende Afrika. Mkunga nukenoku kwa matuhu kabire kudaya raha labaruchi banyeji kurala mu Afrika waba laka ya manyulawa nyala kwa labahambani ubi ya shala ni shibala cha China. Mkuba kandiva kabata kwa laka ya kumukunga nukenoku na mkuba kimehanda mreiro nende buchumi. Saa sita kwa labukana kumachini kandu mbuimbe na nguisanya hage. Yakoka kwa macheni kefu mbwimbi kiti Umulembe FM umoyo kwa baluya. Umrechele siwefu, honyo la macheni kefu nikashire pa, rumali huwa amacheni ku 30303.